Kashenzeka homo ya bile geke ha. Ya tarikori. Na enajire hangi malo ndoni. Na shoka no shikichwa habari na vana. What is this? Kenyasa, Kenyasa. Ami matali mbele ya sasa tu. Mbele kubebe. Tulanga Kenyasa. Aya na shikaka na shikaka na mlange. Wachache sana. Lelo ini nale mpunza mimbo waka kina kale kete na mlange. Tolo no no tolo no no ndala makunja. Tala makunja jawe ta chene ni. Chichile he. Chene ni. Degere kaki makala kalanza la lebi kema ya uche bila kemi kuwa naba naba ehe kunaga kunaga o kunongolo olono shishawa na imeke chaka o kunongolo koko a koko koko miti wa hailu mayola ehe ole nonia koko a koko koko miti wa hailu Tolomondo, kuteke ja, disolemo. Yako kopela humpe, ili nilo. Tolomondo, kuteke ja, disolemo. Natali na lelanka vana. Yako kopela humpe. Ikuri ati liliri ya buchele, he? Eleji makintesu. Mama. Ikuri ati liliri ya buchele. We. Eleji makintesu. I love you, mama. Ikuri ati liliri ya buchele. Nite kanyasa wa ewe kunaga yeba inga ka London ye chemeji kunyenga ke ukaka halaka sume chemeji kunyenga ke ukaka halaka sume chemeji wane kunyenga ke ukaka halaka sume chemeji wane kunyenga ke ukaka halaka sume chemeji wane kunyenga ke ukaka halaka sume na kutula to nyimbo kidogo sana ukaka halaka sume chemeji kana kama nyimbo chemeji kunyenga nyenga ke chemeji kana kama nyimbo chemeji kunyenga nyenga ke ningela point ha point de kateka kama tute kereke unene ho mwamba wa nsega ehe imoja kete na kwanti jana kiki na wana kana shwa kilo ntoni ahone ta kiki kwa kiki nsega ahama kenya kenya hana ha bazitisha sana bayanta bane nali haya kiki bayanta bane inobola na yemelile nini ubuphela no wabuphela ne wano ukiki bayanta bane ndekera igeza balinki bantobola abo muri mana to keke muri bantala kwane mana nalin tale eshi ninkilaka umbi mlembe Kenya ni kwale kwalune ni tale wimwe sawa manu nene nana le yongozi nhola nale yotato elonjo ni mara moja lakini nalongoza hakuimbama Kenya membo kawo jumbe ninga kene wilisoni wa homa matoro bakopi enta hamu lena tekele kakashi wewe leno wale hotel ya hapo shirika ni tekele kakeke sokana taina deba banki ya bayanda bane kwanzo nene na abia ala kwa na le mino imana ya wupi ya kubi ala na le mino na kuwele kaka wane mkobo uwewe isa karyanzo nelwa aho watulu ule nki na nehanu uwelu kuno ulema na nale manisha ke ina mane sula tole wi kole na ho kete tole ba mama u bona papa u mo eshi na leomba ke kisa ka lianzo nero choke chaka kete kete le mboke ta ha makumbusho ha ho choke chaka kete mi shaka na le haya ke ke na liza ka ku mwezi kwa kwandi ya 2025 wizo ni tonge ne mbi na tole titola na wa kwandi ankobo niza no fonga na na namba ale honche mu mapange bona ba ho tole tola namba imona bo kini uwa yanta yanta tu banki hey yeyo unene nabi alo kete DJ uloshu kuna riri alwa nabi aliwa nina mino hana hana banki boli ntila kango faka kazwe unene nabi alo nina mino hana hana alabu gonzwele na sukile la siviri alabu mkono kwa moso
nari na gmail ya kimba kanti kimba kawai himana ya wule nchinishi kwa hiyo nari mpaya sana ole nonya buka kinuru bana ila kanti kioru wakatekereka keneo pumusi kwanza nashika kuhama shabiki wane umo getali tanwa mwana mei soja witoka ali wake lino nale kwela kekaba majungu yoba wela keke babe tele kumelo bakuma niloko wakumela sawa yeah alafu nakwepe kapa ita kidoko uwebule kwa ya mashita edi zoku ula kole roha ngwilomo hangwa msozi zoku yisanta la kikulu ya wukota nabijita na shenu nene au ulo wanoli pana sana kuzo mwa msozi ya kanulu hama mabulu mte kubu kanga waba sancha abutebi lo sumo muni ya mkolo soroja widoka nawe yeah wapi nshabi kiwane itana shija lukaja wapi ngombe yapi sikiriza Kenya niza kababa ninka ka London ni chaka ke nempi na mko tolelwa sana yeah aya nite mzazi malaika kanyasa na bwani mzeka tanzana mzeo mapembe mongi na nikuna shikulo jashi la mamba alifadini na mto yote baba nungambele kangwaga mizemero leo hangeo sangari aga yuga kiku na yomba geke ulotokiwe jimu kezo lima nolile jimu jagashi lamba alafu ne chola utizo ye tola ande buhaya kakeka nko cholo kontola kwa ukumonke cha safari kontola we na mala na yomba shen alafu inongambele ikangwaga mizemero ila ile hangeo sangari aga yuga kiku mdebe shen nariwa hanzeka niza gashine nka kironde impi na mkoto lirwa sana na muhama kalolo wa kikroba mzengo kena wana mhalaba mzengo wapi mzengo na kwabo wapi mzengo na nulu wapi mzengo na milake wapi ina mama wanzeko kijumla nchole la kilo ponto nena li mwana wiwa yeah woo sasa nashikano kukwala ka Kenya kidogo sama tayombie babu zashikeni Kenya tuka maniki Kenya Yameni nyo anicho ni maana kasai Yameni nyo sio ni gani maana Kenya sio ni uda da sai jali yo woo anicho Kuna kato mwa mpani sasa ma police and support area so ai china maanisha mapambano bado yanaendelea ni kanyasa wani zeka kola Oloni taka kunitana kina kapya ni telaisi msani kanyasa na mbali nzeka Tanzania wewe msalimie na baba yangu anaitwa baba tu wapi MC Mido uko na DJ Zero washeni moto mleke soka shino yeah. Woo. Wapi mboka MC kutoka Isanzu naguhamaka nene tini mki wako sante kebraki nyongaka tulaka letuma tulaka tulaka nyongcha rekodi zika chapos what is this wachache sana Nashika koko hamila manyalari kane na lewi sandale wapi igandali ya shiramba nulubocha mwini kiri wapi jombo shenga wanumu ni eno shesha jombo punya koko kato pempe kete na fume kete ni vipi jaga wapi ya boya nkane wapi master toto zuchu Banyala libane Na hama keke kundi changuko Ila DJ Tuhuma yo Nuka hama hangi kangolu genya ba shimbe gari hampo ya Nuka hama hangi na mana shila
unene huntuma wanzege katika kwemba unene usabi wacha konomo lakini ke maisha katalika ni chengile sana ilo toja kebolengi na lentale sana na fatile mwangu bobo nisaka lianzo nero na mwelewe shaka sheni wap wewe washa washa atari sante mambo gali masoka sana atari wewe nyonga mama na mgisha kwenye mba suruja bambu bye bye what is this? Wachache sana. Uyimwe balengi get, uyimwe mledunda. Na kumnyo, na kumnyong.